Basi mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya HPMO TV, ningependa kuchukua fursa hii kukusalimia mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Jambo. Basi ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu amefanya, mimi na wewe tunaweza kuonana, iko ajili ya wema wake na rehema zake zimetufanya sisi kukutana. Basi mwanchomo teri tukulia leo ni gonde gaiga ase mintu vini ni gare yo mobo HPMO TV na litukulia leo kromo kulia ligaiga ni gara segetanda. Vini nigo anarako bakako wakwa mono uruire we bidonda asama urae chui kibere chelire na bono igo vini munarega tari ko nyara kurwa sege tanda kiaya ama tukarenge mai ga ngabire iga atini ritu kuria lero na igure biye kiagira na nyorire nga vini onyorire na fu bona rale ko moka komenda no nyene yacha konye tari ko nyara konye ndano ne yacha yani oburiru uwa lingi obube na ndobo nene mono lakini nyasao korogwa ncha litukulia lero ndo jenga vini ngose kale kero kumulire ligaria abago sumaili ya keiga na inde na wakora nga lero na wate etafauti wali wa minto mwari kwenye kuburi anga nina kito kora tumanye na kifini ya gendrete iko na achiro kubarete la ea bari e nkira nunga vini litukulia lero onyarire kubaga kuvuka sentire rengia na ine ntubwa tukwegena nga tokugendera kumubukiria masabo na bwo gukonyoranga e weekend orura segetanda na bwo gukonyara kuba kakuriria e family yayo buna mwa bwo cyaje se group vin na bate betenga na watu bole mwire webesa ebesa takere rinde anyare kuba kakoshurike na mariogo ebesa takere ni cyerubu merongi tatu na vini vye kata kunyara gutwara mirongo itatu ikiagera ekero kumorigereria ni gare nsege tanda igere nga bari tori biya tunyare go chamo na gusanga kire ke turanyare tubwate tunyare komo usukonya erinde anyare ko bakagukira kunyora amariyogo igo ntagite kureri bagiriga komo avini anyare go kwanira na kwakwania erinde munyare kuunga ina ki agenderete kurwa sale erwe ko munyane karibu sana uyo minto vini unare usanga amono mwancho muligeria omonte binga yosirete na nini kike ko sireti karibu sana asante sana na HPMO TV. I'm very sorry kwa kuwa kimya kidogo lakini si kwa kupenda. Niliweza kupatana na ugonjwa ghafla. Kuna uvimbe mdogo ulikuja katika mguu, nikaenda kupasua. Katika ile kati ya kupasua ikawa kwamba kidonda hicho kinaenda kwa kasi sana. Mhm. Ikaanza uambukizi. Mhm. Ikaanza kuambukera. Yes. Kuambukera yeka na kuminyoka iga. Mhm. Nyoka general iba ngama liyo lakini chenchi yao ro. Mhm. Kagenda paka ninche tuka yabe na raba kandike sem kabo ko ngubu a mbori ko ku wene kai kabo ko ngubu kuna komente ka kima akino ono angwa kirenya sembi mono yo mona yo chitaka cha kundile ya kante ipo irobo na ora kero kende mboko ye kasini gitari re kinende emete emete rona bego kolega sisincho metenia nyasaye evini tena la kubudu taraji kuenda tambe akiruwa chitari sinya gitali wata wa watch tena sinya gitali ya level 6 alafu kisho kaenda nya gitali ya nyamarambe mpago pimete kero kende bakanyoranga problem kyo wate kose mburu ire kiboko kuchana mba pimete na wane sukari na pimete bakanya sukari mbiere mba pimete test yusen kuna jina walite yo test wakati ni majibu yalikuja yakaonyesha kwamba kuna infection but iko very high. So hata wao wakashindwa wataiita aje. So one of the doctor akaita Serengetis. So nikapewa madawa ya Serengetis. Sasa Serengetis nilikuwa nasukumiwa for every six hours for 5 days. Nikiweza kusukumiwa hiyo madawa, lakini baadaye tatizo lipone likawa tatizo langu kwamba linaendelea kwa kasi mno. Yes. Kuna mmoja kati ya marafiki zangu akaja kunitazama, wakaona hali yangu jinsi ilivyo. Ikawa sasa miguu yangu inauma, hata siwezi tembea but right now vile niweza kutibiwa na mite, I can move my leg. Mgongo uko sawa.
naenda kupona. Mm-hmm. Sasa hivi sikuwa naenda hata haja nilikuwa nabebwa. Yes. Na naenda mwenyewe. Mm-hmm. Tena nirudi. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Amen. So umuntu murigereya kuyure buna vinya watebiri abo igakwate chinga kichingongo amatuka ya maega lakini litukiri gari ya rero nyasae omororekaneire na inde kuyure nga Nero nerebeke kwebugulia onyara kogenda siacha umuntu murigereya ekeroko nyororibia keroko nyorota roribia keroko nyoroko kwanoribia tema kokora ba mino bari usa chinde bale mirwe tema ko baikange na kobasira na kirike ni yonso bwate ni yuna be ko gena sai agendere ko wetiria makongo ao ao na ina bo kunyoranga wa kolire uya korama ya genda amarieta nendo ke Victor twarenge amono yo minto nere Thomas emegaye kamera na inde boigo twarenga amono yo minto vini uyu moruire ande boigo ore oyo muito ase ekestaseni gya chipe mo television mbia mono wekana inde biro binde nasae ekera uchuwancha lakini tika tubuata na maboko abana ba mintu ni ini nyarikoba kekori tubuwancha ni buwa bene intue asentu ya mono tika rabieti ya nyasaba sinu kama inche ngota ambia mona sawa na Jipemoyo TV na Jipemoyo support na washukuru kwa wale ambao pengine wataweza kwa vile bado naendelea na matibabu na nahitaji pesa pengine ukihitaji kunitumia kitu nitapatiana nambari ya simu mtaipata kwa group na Mungu atawabariki sana. Thank you so much our viewers. Wacha Mungu awabariki sana na mbariki sana. Mimi kwa sasa naendelea kupata nafuu, siwezi complain, kuna mabadiliko na Mungu atawabariki. Thank you so much. Umuntu muligereria egentongera kwenye nebire by the way. Ntubwa tumosuwa tiyo yomogaiga uyuo urumu shirika uyo wako shiriki na vini na umu shiriko uyo uweru msaada umu nene aswe vini tali raisi mtu wacha kuwanchara na mtu moroire lakini umosuwa tiyo ya singi nchua akwata maninga ya vanto wanchire kutene na amu na yomintu fini na nitukuli ya lero ikona wakira koro ranga umosuwa tiyo mtu wanchire kutene na amu na vini tika tatili ya marieta ye na ndato tebi na korukwa na ndato tebi nga omo yoyo abwato mora useiga na kie nyalikanite paka gacha kuanchira na vini kwa chakobera aiga se nyumba yae ekerage ndeta mna mataba biore ba habari yako poa sana unaendelea aje niko poa yes nashukuru sana kwa kutukaribisha hapa kwako leo na kitumfurahia na sasa huyu ni ndugu yetu ambaye siku ya leo tumekuja kumtembelea na akasema kwamba wewe ndio umeanza kusimama pamoja naye kama dada yake kama mama yake yani umekuwa wa mzada sana kwake na tungependa kidogo tu kaweze kuangalia pale mpenzi mtazamaji ukaweze kumweleza majina yako na kisha ukatuambia na hilo nzuri ulitoa sababu sio watu wengi wanakuanga na roho ya utu watu wengi wao wanapenda kujipenda na ila hali hawana upendo kwa wenzao Nazambia mpenzi mtazamaji majina yako kisha baadaye tukadiliki. Mimi naitwa Lauren Nekesa. Yes. Kwetu ni Western Kitale. Mhm. Kitale huko. Lakini nakaa hapa Kisii. Yes. Vincent tunashiriki na yeye church. Mhm. Yeye ndio huwa anatuimbia. Mhm. So niliona si vizuri kupoteza mshirika wetu mwenye huwa anatuimbia. Wow. Hiyo pengo hakuna mwenye atajaza. Amen. Ndio nikaona wacha ni mwakomondeti hapa kwangu. Mm-hmm. Alafu akipona twende tushiriki injili ya Mungu. Amen. Mm. Na za zingine nimechuliza maswali kitambo ningie huku nimechuliza huyu mama. Na baadhi sio mama wote wanaweza fanya mambo anayofanya. Uweze sio watu wote wanaweza ruhusu mtu mgonjwa kama huyu mwenye akona ufimbe akuna nini hivi akaingia kwake lakini wewe ukasema sababu huyu ndugu yetu anayetumbia kanisani na anaye tunayofanya naye kazi ya Mwenyezi Mungu akaje kwangu mimi mami ningependa kusema kutoka kwangu kwamba wacha Mungu azidi kukubariki na kuondolee mabaya ya kila aina basi mpenzi mtazamaji ndivyo mambo yapo huyo ndiye mama anayesimama pamoja na vini na tuzidi kuwa na roho safi na tuzidi kuwa na roho ya upendo tuzidi kuwa tunasaidiana moja baada ya mwingine asante sana hadi wakati mwingine na mzidi kubarikiwa zaidi asante mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Chipemo Television asante yes